Sikia ni Haka na kameitisha ubako wapi mamako? Kwa peke yangu unajipeleka out. He mtoto, wewe hata unajua out ni wapi na uko na pesa ama utaanza kunilipa na makaratasi? Na matwini. He mtoto, nasi uko na kiburi? Wapi, iko. Aye mite, mite. Yange kwa mtoto wangu hata saa yange kwa na meno zote za mbele. Oh my god. Hii gari yako inanuka panya, fuu. Sikia ni huyu watu uko na moja? Excuse me. My boyfriend has a probox. Jesus! Kaya ati probox. Sata nilikuwa naza nyota sema Land Cruiser na kwani anazanga mirama. Unajua neza shuka. Uneza shuka wapi nywele ama gari? Hii mkebe unaita gari. Basi ushuke ala unaitishia mtu hata anaza vani ukishuka unashuka na mafuta. Tupatane police station. Sikia ni Haka, wewe hata unajua police station ni wapi? Kwa tayari kufungua maisha. Jesus, Jesus. Watoto wa siku hizi wanafaa kutuangwa vibaya sana. Umu amekaa sana bila kupigwa. Kasi ingi kazi ntalala tu.